Tangazo kwa wapangaji wa nyumba za wakala wa majengo Tanzania TBA. Wakala wa majengo Tanzania TBA unawatangazia wapangaji wake wa majengo ya biashara na makazi kulipa kodi kwa wakati. Aidha, wapangaji wenye madeni sugu ya kuanzia mwezi mmoja wanatakiwa kulipa madeni hayo haraka kabla hawajaondolewa kwa nguvu. Zoezi la kuondoa katika nyumba hizo litaanza Desemba 20, 2018 bila kutoa notisi yoyote. Lipa sasa kuepuka usumbufu. TBA ndio mkombozi wako.